Come to Mama Precious. Let me show you. Wait. You see? No, nigga. Atito. So you scared? I do not endure that. I have to run out quite fast. Oh, okay. Wait. Ah, yeah. Don't run after animals. Just wait for them to get closer. I'm going to go to the house. Pia crocodile wakiangulia huwa ni wadogo wa sentimita 15. Wataweza kuliwa pia na ndege wa angani kama storks. Wanaweza kuliwa na samaki wale wakubwa. Wengine wanatufagiliwa na maji. Na pia hata wakiwa hivi wanaweza kuliwa na wanyama wengine kama lions, leopards. So wanataga mingi ni wa increase your chances of survival. Sorry? How long does it take for it to hatch? 3 months. Aya. Na hold it. Hold it. Wale ni giant. Go touch it. So show one boy is touching it. Touch the toto. We came to the village. Do you want to hold it like this? Hold it here, baby. It is very hard. Yeah, it won't harm you. Hold it with both hands. Hold the toto. Don't drop it. Don't drop it. Hold it like this. I'm helping you. Hold it. Give it to Shosho. Come, I hold you. I help you. Give it to Shosho. Negra, ni tutu, ameta tutu. Ate mudo na gima, ate kare na gima. Eh mai. Te bude kanyitia na ni ji. Okay. So no kinyo ni te guru, eno itago guru, itago te. Tutu. Itago tutu. Itago ke. Ipa, ni ukuri ya no, na uli. Kalipa. Dokereke guni ule, kenyoni ule ikago. Udidi dina yo. Nyita guo. Dekora viesusu, nyita guru. Nyito o. Puara. Nyita tamuana. Nyita puara o. Okazo de niko. Aya, come baby precious. This okay. Let's go get a picture. Hai tokagi kit kwa hii kitu. You know that's God part of the that does it feel the shell? Yes. Really? Actually. What's up? This is a turtle. Come on. It's okay. Mm-hmm. If you cut the shell, okay. As hard as it is. Okay. Yeah, any. Kedo kelito. Pagoro nyita kogoro. Nyita kogoro. Nyita kogoro tega itero.
Yeah, thank you. Asante sana. Niko na yeso so they know outing and of course mimi ndio mwana ngie guru. Ukaona ige soso. Ukaona isidi comment ha. Oka, ora kugira bukura imiki. Ngokugorira kamwe, ngokugorira kamwe kaige. Kapule su asetipe. Petu su pa kapule. Yeah, no ginya ngokugorira kamwe. Tarehe kamwe ndi muhenie ni kidamu gurira. No ginya ngokugorira su su kamwe inukie. Neka, no oka ga kanu ginya we inukie. Oka. Kata pupe, oka su su asa tiga ideru, su su niki. Eh, dikeria kata. Precious, come here. Okay. Gudie kali ge diyo kali ge. Domoera kali ge ge. Yani hivyo ndivyo zikishika zikishika zebra inasikiaga. Na kwa nini imengoreka hii meno ya mbele? Imetoka kwa wanapigana. No, ikatoka. So the eyes go 360 degrees. Wow, don't move. Where? Huyo ni kiume. Mgani? Kichwa ndogo huyo karibu na wewe.
the small head. Na kwa ni imekuliwa meno yote. Eh kwa vita. Come to Mama Precious. No, yes. Are you scared? No. What is this? You beaten. This will come. Come to mom. Na patira kasapu. Leo zozo raji ratire kinyamwe ikirumaga mudu. Na kaje na ruwaja he mudu watubagira oguo ruwini tubutubu. Kinyamwe gikimumira gikimuruma. Habu. Arauga ni andu atano mari iwo ni kinga ngiki. Gikimaruma. Apa? Petu yero weu. Apa? Kata poko poko pai. Pura pura pura. Apa? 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 Oh, the maki amitaga sapa. Ape oke. Kwa ura, kwa ura muire. Koka, ha? Koka, ha? Kwa ura, ali. Pula, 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 eke. Kasapu. Upapo, loe. Kaka umaru, we. Kasapu, kopopu, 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 ala sopa, pae, sua. Bogi, ura, iuma, eh, hiri, eti, ogo, mai, ne, oke, kaya, wap. So so rauga he mudu wariirwo ni nyamu ici na kundu ucio ri. We ugeegira kage kuru igikuru ma one touch. Petuya one tatira kati tatira. Ikata kwa tatira. Thank you very much. Arauga nige kumuria, and of course, you know, it's always good to have my shosho every time I'm here. I'm peleka matura matura. Jeremy Damaris. This is the black mark at the tail. You see, Gazer? There's a loving white mark at the belly. Right here. Ini nih arah yang kau buat deh. Tempo ilam kubiza. Laruka kau kuju pakai. Look another one. So sini arah nadi ya no. Ini. Demuran etia. Dia, tevu da. In the same family with what you call it? Impala. Kiendi ameoa ha wote. Alijitaka mzee mwingine hapo. Impala. Mami. Utaifiki ukiwa wapi? Ah, kuitibu na hizi shida, sinangushwa tu na nini? Tangulator. Lakini ikiweza kazuri inaweza tukimbisha. Haiwezi kuanzisha tu vita tu peke yake. It's not wild. They are wild, but they, you know, one funny thing about the wild animals, they don't begin the war with you. But if you begin the war by yourself, they'll serve it to you. Okay. Yeah, they serve it to you the whole place. Eh,
Rehe guoko iki hari asusu ni kure tigra kure tigra nyoni ate asusu. Kure tigra nyoni ate asusu. What is that, precious? I asked you. 72 kilometers per hour. 72. Kwa ni gari. Kivi yake. Kivi yake kuli kumpaka gari. Hii inakaa kama ng'ombe nani? Nita itube soso ya nyaga. Dokago iria itube ya nyaga. Kanyoni wangeze, precious. Nyaga. Kanyoni wangeze comes from. Patupe kachapu. Yeah. It's going, look. Yeah. Nia kanyoni itube. Sasa hii mnaiuza ama? Okay. Petwe katupe tegura. Ate dogo tegura. Patupe puega, gai. Now, umodho na itubele anyaga. Nia die dona itubele anyaga, by the way. Ninaiona siku ya leo. So, Lili itako itubele anyaga. Uga, nyaga. Precious. Abo tiga di aku irori, deh uli. Aku kata berdag giri dia. Now, patupe. Patupe. Oh, ni aku kau irori mudi. Petue patupe tegura. Tegura. Petue patupe. Hey, kira dia. Ah, sa susu. Now, tu kau kira kau itu ginya matupe mana kak? Bo tiga. Listen. Petegura tupe. Fofo tata. No, Anyway, thank you. Amekata, haina haja. Haya. Asante sana. Yo mnauzaje? Hii mayai 2000 sigi giringiri sigi 2000 kwani itapikwa na pani gani? Oh, utaipasua unamwaga kidogo. Unaweka kwa sufuria. Oh, inafuranga. Anaweza kuwa na kisufuria kikubwa. Kwa hivyo itabidi niipike siku mingi. Tarakajira soswa. Apoto. Patupe. Paga opi opi teri. Paga opi opi teri. Giri giri. No, oka soso kugurire matupe. Ta muere de. Oka mami vera de lones, mami. Edrone mami. Oji doki wa kitapa ya atia. Tegura tuku. Nyogu wa mitaka atia. Nyogu. No, mure nyogu. Patupe. Patupe. Patupe, tegura tego tegota tegotata, patupe tegura tuku tuku. Rea soso itu bereda geruga na geruga na rugiyo no warugire na nyungu. Dole ya pata. Patatata.
Patatata kagugu. Yeni. Ira ni nguku nene kagugu iki. Emuka. Kabisa. Kagugu, kagugu. Uri atu ratu nini? Kipawa. Aya, sawa, thank you. Kipawa. Ira gutora susu aku na boti uka. Kuega kata puti. Oh no, no! Oh, what the Amanda? So, please. Cut up, Aya, sasa nataka kupeleka sosu ride kidogo na yeye pia asikie vizuri. How is experience? Please grab. Lo eso sale tigera ingangi. Luego yo ayo ya kachapu pai. Ya kuma mai ne ayo ya kana hena. Digo no le. Kadum kala kai. Dadi, kachapu. Mode todo dia ni amakire no ningi no wega. Ni bito mwale outing kidogo. Mm. Ni joni ati yako ni ati yako inai. Ni ati yako urango. Ni ati yako ura. As. Pick it like this, baby. Pick your toy like this. See, it's going out. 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 Mami ndo gaithia ndo. Enda mugaithia. Eh ni kabisa. Temukenu mono. Na tuko na sali pale na precious asante sana tuko na Fide hapa ananitanga Anko. Thank you pia mimi niko na walembo ananiita Anko pale. Thank you very much and of course. Sasa soso wako hapa. Yeni. First born. No muere. Pero tu tío quiere capule poara. Poara, pero tu tío quiere capule. I give up. Poara. Poara. Pero tu quiere capule. Ah, no, I'm not going to be able to do it.
Sasa hii ni money made eh? Yeah, ni money made. Is it deep? That's why it's in the shape of map of Africa. Oh. Yeah. The money naona name of countries. Yeah, those countries that are along the coast. Oh, inaonyesha. Yeah. Kenya iko wapi? Kenya tumeipita pale. Sasa kwa Somali. We are in Sudan. Sasa tuko wapi? Ta passport. Sasa tunaenda Sudan. Juba. Eh, huko by the way unahitaji passport. Oh. We are in Sudan. Sudan. We are in Juba. Kama maitegene saka mama. Eh, mapo fafu. Uko kwenda kwa Sudan. Kwa Sudan. Poto teri. Fuega. Hey, guatea. I love it. Daddy, get my glasses. Yeah, he's gonna get it. You've enjoyed? So much. You guys are feeling good? Oh yeah, we enjoyed the trip in the lake, in the boat. You feeling like you're in the beach? So cool. Wow, princess, have you enjoyed the beach? Say yeah. Say yeah. So he doesn't want to talk. Mommy, my dress is so wet.